Special day for wema sepetu. We are doing our photo shoots. Yes. Hii inaitwa suit edition. Yes. Niko na Sheri Demwa. Mkali wa suti, ukisikia mkali wa suti in Tanzania unamwongelea huyu hapa. Hii ni suit edition, birthday photo shoot, suit edition. Hii ni photo shoot ya suti tu lakini ya birthday. Kuna nyingine zinakuja. Suti 12 birthday moja. Suti 2. Gauni gapi? Gauni 12 gauni gapi? Hata alijua kuja tu buy Sheri, njoo tu buy Sheri. Njoo tu buy Sheri. Oh my god.